Leo tunazungumzia jambo muhimu sana katika maisha ya Muislamu mwanaume, jambo ambalo limekuwa likipuuzwa na wengi, jambo ambalo lina uzito mkubwa mbele ya Allah. Nalo ni kutokuhudhuria swala ya Ijumaa kwa wanaume. Ndugu yangu, je, umewahi kujiuliza ni kwa nini siku ya Ijumaa imepewa umuhimu mkubwa kiasi hiki? Na je, ni nini athari ya kuiacha swala ya Ijumaa bila sababu ya msingi? Hebu tuzame pamoja. Siku ya Ijumaa si siku ya kawaida. Ni siku bora kuliko siku zote. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, siku bora zaidi jua lililochomoza ni siku ya Ijumaa. Hii ni siku ambayo Adamu aliumbwa, aliingizwa peponi na pia alitolewa humo. Hii si siku ya kupuuza, ni siku ya kujikusanya, kusikiliza khutba na kumkumbuka Allah kwa pamoja. Na kwa mwanaume Muislamu, swala ya Ijumaa si chaguo, ni wajibu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, enyi mlioamini, inapoitwa swala siku ya Ijumaa, nendeni haraka kumkumbuka Allah na acheni biashara. Angalia maneno haya, nendeni haraka. Sio tembea polepole, sio kaa kwanza, sio maliza mambo yako. Na anasema, acheni biashara. Yaani hata kama unafanya biashara, unapata pesa, una mteja, acha kila kitu uende msikitini. Sasa jiulize, ni mara ngapi Ijumaa inafika, lakini bado uko sokoni, kazini au nyumbani bila sababu ya msingi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuonya kwa maneno mazito sana. Amesema, watu waache kuacha swala ya Ijumaa au Allah atazifunga nyoyo zao, kisha watakuwa miongoni mwa walioghafilika. Subhanallah. Fikiria hilo. Moyo wako kufungwa. Yaani unakuwa haisikii nasaha, haisikii Qur'an, haisikii haki. Na hii inaanza na nini? Kuiacha Ijumaa. Na katika hadithi nyingine, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema kuwa yoyote anayeacha swala ya Ijumaa mara 3 bila sababu, moyo wake utawekewa muhuri. Ndugu yangu, hii si hadithi ya kupuuza. Watu wengi leo wana visingizio. Mtu atasema, niko busy, nina kazi, nitaenda wiki ijayo, msikiti uko mbali. Lakini ukweli ni huu. Ukichunguza maisha yako, utapata muda wa msaada, simu, marafiki, biashara, mapumziko. Lakini unapofika Ijumaa, ghafla muda unakosekana. Hii si suala la muda, ni suala la imani na kipaumbele. Hebu tuangalie upande mzuri. Ni nini unapata ukihudhuria swala ya Ijumaa? Unasamehewa madhambi. Kutoka Ijumaa moja hadi nyingine, madhambi madogo yanafutwa. Unapata nuru na baraka. Maisha yako yanakuwa na utulivu. Unakumbushwa dini yako. Khutba ni elimu, ni mwongozo wa maisha. Unakuwa karibu na Allah na hakuna furaha kubwa kuliko hiyo. Tazama upande wa pili. Mtu anapoacha Ijumaa mara kwa mara, moyo wake unakuwa mgumu, imani inapungua, anazoea uzembe katika ibada. Anaanza kuacha hata swala nyingine. Hatua kwa hatua, mtu anajikuta yuko mbali sana na dini yake. Na hii yote ilianza na kitu kidogo. Kuacha Ijumaa. Ni muhimu kuelewa, sio kila mtu lazima ahudhurie Ijumaa. Wanaoruhusiwa ni kama wagonjwa, wasafiri, wenye udhuru wa dharura. Lakini kama uko mzima, uko nyumbani au kazini bila dharura, huna udhuru. Badala ya kusubiri dakika za mwisho, jiandae mapema. 1. Oga, ghusli ya Ijumaa. 2. Vaa vizuri. 3. Tumia manukato. 4. Nenda mapema msikitini. 5. Soma Suratul Kahf. 6.
Zidisha salawat kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanya Ijumaa iwe siku yako maalumu ya ibada. Ndugu yangu, fikiria siku moja utaitwa mbele ya Allah na utaulizwa, nilikuamrisha uje Ijumaa, kwa nini hukuja? Utasema nini? Utasema ulikuwa bize au ulikuwa umechoka? Je, hayo yatakuwa majibu ya kukusaidia siku hiyo? Leo ni nafasi yako kubadilika. Kama ulikuwa unaacha Ijumaa, anza sasa. Kama ulikuwa unaenda kwa uzembe, boresha. Na kama ulikuwa unahudhuria kwa dhati, endelea na zidisha juhudi. Kumbuka, swala ya Ijumaa si mzigo. Ni neema kubwa kutoka kwa Allah. Usiipoteze. Iwe Allah tufanye miongoni mwa wanaohudhuria swala ya Ijumaa kwa ikhlasi. Usizifunge nyoyo zetu na utupe istiqama katika dini yako. Amin. Asante kwa kutazama Soul Reflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.